sawa, na uheshimiwa wake na uprofession wake, wewe kinachokupa akili mbovu ya kwamba mimi naweza nikajenga mimi kwa mtu mwingine. Angalia mazee, is so sad and ni aibu, ni aibu. Alafu wewe unatoa wapi nguvu ya kumtumia mtu picha za uchi wako, video za utupu wako, eti umridhishe yeye, alafu yeye anatumia hizo picha kwa blackmail? Mtumie video, mtumie picha, lakini akikwambia umtumie hela usimtumie, mwambie abandike mtandaoni tuone atafanya nini. Tuone kama atabandika. Mtazamaji wa Garissa 101, hujambo na karibu tena hapa mahali ambapo kwamba tunakutana, tunajadili mengi bana, kuonyeshana njia, kuelimishana na mwisho wa siku basi kupata mwafaka wa maisha. Mimi hapa niite meza, lakini siko peke yangu. Amekaa hapa umetulia mtu mzima. We by the way wewe si mzima. Mambo gani hao waleta hapa kwa set? Mimi sio mzima. Mungu anawajua walipo. Naomba unisamehe sana. Nitake radhi. Amekaa hapa mtu mume. We nini sasa? Mbona hizi tafsiri zako leo sizielewi? Uzielewi? Anyway, karibu sana bana. Vipi hali? Safi. Alhamdulillah. Ala kulli hal tunabambanya, tunalisukuma, lazima lende tu. Yaani kwa mapenzi ya Mungu tuko hapa kwa ajili, kila kitu ni kisonge kwa uwepo wake, kwa kudra zake, kwa neema zake, hekima zake, busara zake. Ametuumba ili kila kitu kiwe sawa kabisa. Lakini kwenye mitihani ndiko ambako kwamba tunafululiza zaidi, mambo yanakuwa matamu zaidi kabisa. Tunajijenga kwa mitihani, hatujijengi kwa wepesi kabisa. Ndio maana bahari na mawimbi sawa sawa bwana. Na bahari na wenyewe hawajawahi kuonekaniwa wako. Ushawahi kujiuliza kwa nini hata serikali ya kaunti wewe inakwambia mwisho saa 12? Mwisho saa 12. Ushawahi kujiuliza? Yaani hiyo lazima. Kwa sababu ina wenyewe sasa, hayo ndo masaa yao na wao wanaanza kuchomoa. Waweza ukaenda kule ukapata harufu fulani hivi. Ukajiuliza saa hizi kuna mtu anapika huko. Sasa wenyewe tayari ndo wanakarangiza. But anyway, hicho sicho ambacho kwamba kimetuleta hapa mtazamaji, lakini kuna issue ambayo kwamba Garissa mimi inaniuma, na labda wale wahusika wenyewe maybe watasema sasa unaumwa nini wewe? Na kwanza hii wewe inakuhusu nini kwanza? Ndio karibu nikuulize unaumwa na nini? Nikaangalia. Mimi niko fit, nashukuru Mwenyezi Mungu, but kuna hii issue ya hawa ndugu zetu ambao kwamba wanaondoka hapa nchini na kuelekea kule ughaibuni kwenda kutafuta riziki. Kazi majuu. Kwa sababu hapa nchini ndio hivyo tena. Vibarua vimekataa, havitoshi kila mtu. Kazi hapa nchini hakuna za kutosha. Vibarua viko lakini havitoshi kila mtu. Usiongee eti kwamba hapa kazi nchini kazi hakuna, ni za kubangaiza. Hakuna. Sasa wanaondoka hapa nchini wanakwenda zao kule juu kwenda kutafuta riziki. Ni kitu kizuri. Ni nzuri. Hiyo siwezi ipinga. But kuna trend ambayo kwamba imekuja na inaendelea ambayo manze sijui ni kwa nini, but wewe labda utaniambia labda ni kwa nini. Nimekuwa nikigesi vitu fulani, sijui kama nitakuwa napatia ama napiga nje, lakini wewe pia utalitathmini hilo swala, utaniambia ni kwa nini. Nini hiyo? Hawa wadada wanakwenda waume kule na wake, si ndio? Lakini moso kuna hawa wadada ambao kwamba huwa wanaenda kule. Na najua kitu ambacho kwamba kinakutoa hapa kwenda mpaka ukapanda ndege ukaenda kule kwa nchi za wenyewe, moso kule Warabuni kule kwa wale Waarabu. Unaona, kwenda kufanya kazi si kitu rahisi, unajua. Kwanza wadada ni kazi ngumu. Kuna wengine ambao kwamba wamekwenda wamerudi, tumewazika. Wamekuja kwanza, wamekuja maiti, tumeenda tumewazika. Wamekuja wagonjwa. Mimi mwenyewe nishakwenda kuzika kule Kilifi, aliotoka kule alikuja kwanza amekufa. Unaona, kwa sababu ya mateso. Umeletwa mwili. Kwa sababu ya mateso ambao kwamba wanapitia. Awe pole. Unaona? Na kadhalika. Lakini kwa nini hizi pesa wanazopata huku wanachezewa shere huku Kenya? Wanachezewa shere? Na nani? Na majibaba wa hapa nchini, baadhi ya majibaba. Sasa wewe kinakuuma nini? Kinaniuma kwa sababu
wakitoka kule wakija huku wengine wanakuwa machizi kwa sababu ya msongo wa mawazo, wanapatwa na depression. I know mapaso na ambaye kuna mwanamke alikuwa kama ushawahi kufika Cliff Stage pale, ashikwa na wazimu kwa sababu amekwenda kufanya kazi Warabuni, akaanzisha mahusiano na mtoto wa kiume. Alikuwa anashindwa, mbona umekasirika? Ndio naja hapo sasa, nimesema anachezewa shere na hawa majibaba huku, ushaona wanakwenda kule sijui kitu gani wakinawafanya yani mpaka anaanzisha mahusiano na mwanamume kutoka huku Kenya ambaye kwamba yes, Mkenya alikuwa anataka apendane na nani huko na apendane na mtu wa huku. Sasa angalia, si umalize kazi ukishafunga kazi miaka yako, kama ni contract ya miaka 2 ni miaka 5, ukirudi Kenya njoo uanzishe uhusiano na Barisa. Okay. So mushkili unaingilia wapi? Mushkili ni kwamba kama mfano nilikuwa nakupatia pale, nikakwambia kwamba kuna huyo mwanadada amekwenda zake kule akafanya kazi, amepata pesa, akaanzisha mahusiano kupitia mtandao. Ushaona baada ya muda hapo akaanza yani akamtrust huyo mwanamume, na wanatrust wanaume kushinda hata familia zao. Ndiyo mapenzi. Wewe unajua tafsiri ya mapenzi? Si wao wamependana. Mapenzi ni kitu gani niambiwe, mbona mimi sielewi? Hao ni wasanii waliimba. Kaambiwa mapenzi raha, mbona tena? Mapenzi ni raha. Sasa mbona yanaleta karaha? Hayaleti karaha. Karaha inakuja baada ya tukio. Sasa sikia hiki kilichofanyika. Ndio. Yule mwanadada akamtumania hela, akamwambia bwana, cheki Barisa, mimi nichekie plot kule. Chekie plot hapo, alafu unajenga kabisa. Then mimi nikitaka kutumania pesa polepole, jenge mpaka ujenge. Yes. Ile time yenye mimi nashuka Kenya bwana, tuoane. Ushaona kilichofanyika? Wewe unacheka wewe. Mimi wewe. Eti mtu ametumia mtu pesa Kenya. Ajenge. Yeye akija Kenya waoane. Endelea. Amemtumia mtu huku hela atafute kiwanja ajenge, akitoka huko akija waoane. Malizia story. Sasa alivyokuja sasa ndio akaambiwa nini? Mimi nakujua wewe. Hamjui. Mimi ni meza, mimi ni ule meza tulichat, mimi si hata wewe. Mimi nakujua wewe. Nionyeshe tuliandikishiana wapi kwamba wewe ukirudi ulinitumanishia pesa fulani, kitu cha kwanza, kiwango fulani, nije tafute kiwanja, nijenge. Nipe karatasi. Nikirudi tuoane. Jamaa nilinunua kweli kiwanja, limejenga, nikaoa. Alikuwa chizi pale. Siku hizi nikienda simuoni, sijui kama iliendaje. Ushaona? So jamaa anambia hakuna makaratasi hapa ya kuonyesha. Alikuwa chizi hapo, nakwambia hapo Kilifi. Siku hizi nikienda simuonioni, so sijui kama ilishia vipi, lakini pole sana kwake. But hicho ni kisa cha kitambo kidogo. As we speak, juzi nafikiri siku 2-3 zilizopita, kuna mwanadada huko, nafikiri moyo sasa hivi unauma, sijui kama kapeleka hospitali ama sijui moyo utakuwa umekuwaje, kama atakuwa amepata afueni ama bado, lakini ameshuka last week kutoka huko. Ila alichokipata sasa, yeye naye katuma pesa, kamwambia huyo Barisa kafungua biashara, duka la nguo, nikija tutaoana bwana, biashara yetu iko mbele. Ameshuka sasa last week. Alichokikuta yeye akijua yeye na Mungu wake. Amepata nini? Jamaa na shughuli zake bwana. Biashara kwani ya kwako wewe? Tujuana. Wewe nakujua wewe. Hawajuani. Na kadhalika. Unajua ashakumsi matusi. Ni upuzi na ujinga kuendekeza mapenzi pasipo hisia. Maana mapenzi ni hisia. Alafu aliimba Otile Brown. Mapenzi hisia. Na hiyo ndio fasiri ya mapenzi. So kuendekeza mapenzi pasipo hisia. Huwezi kuwa kwenye uhusiano na mtu ambaye kwamba unamuona kwa video call. Sawa? Wao tu. Baby uko wapi? Ama kwa message hizi jumbe. Maana wao mara nyingi wanatumia imo na WhatsApp. Mostly ni imo na WhatsApp. Na vitu kama hivyo. So huwezi kuwa na hisia ya mapenzi
na mtu ambaye kwamba hamjakutana wala hamjaonana hapa kwa hapa. Nishaizungumza na director wetu mimi kuna wakati alikuwa yani natolea hii kama mfano, sitasema tukio. Nikamwambia huyo ni ukutane naye uso kwa macho. Akaambia no mwanangu hayuko. Ndio nikampatia option ya, kwa sababu nataka kuchukua hatua nyingine, mtafute kwa video, lakini nilimwambia kwanza uso kwa uso, kwa macho muonane. Sasa ni ujinga wa hao wanaowekeza mapenzi pasi na kumuona mtu, kwa sababu mapenzi ni hisia, ni nikuone wewe, hisia zikubaliane, halafu tupendane. Sasa unawekeza hisia pasipo kuwa na hisia, alafu unaamua kwa sababu umewekeza hisia ukaamini zimeingiana, unawekeza na hela. Alafu sehemu kubwa ya, nafikiri hii tulijadili jana kwenye ukurasa wako nafikiri wa Facebook. Sehemu kubwa ya wanaume wa kizazi cha sasa na karne hii ni wavivu. Wanapenda bwerere. Wanapenda kuvuna ambapo kwamba hawajapanda. Hawataki kwenda shambani. Hawataki kununua mbegu. Wanataka vya rahisi. Na siwezi kulaumu, lakini kuna wale ambao kwamba tunawaita mashangingi. Wacha tuzungumze uwazi itoke. Hao ndio waliowafundisha hawa vijana namna hiyo. Sawa, ya kwamba hatutachakarika kujituma kutafuta kwa sababu kuna mtu ambaye atanipa. Unaona? So wewe umekwenda unafanya kazi, wewe ni mwanamume wa vipi? Umekaa unafanywa kazi na mtoto wa kike, halafu wewe tena unarudi unamghilibu na mdhulumu. So ni ujinga, si wa huyu mvulana, huu wake ni upumbavu. Huu wa huyu mwanamume ni upumbavu. Huyu wa huyu ni ujinga ambao ameufanya, ndio umemfikisha pale ambapo kwamba umemfikisha. So alafu kitu chengine pia maadili. Maadili yanatufunza kwamba unapotaka kuwa kwenye uhusiano usitake njia za mkato. Kuna vitu ambavyo kwamba vimenyooka wala havijapinda. Unamtaka Meza, mfuate Meza. Meza unamtaka Barisa, muonyeshe ishara Barisa. Akiwa ameridhika kukutaka wewe, atakufuata kwa sababu ameona hapa bana, mimi nikienda itakuwa rahisi kwangu. Asiwahi kukudanganya mtu kwamba mwanamume amejitolea kumtongoza mtu kwa sababu ameona tayari kuna urahisi umetengenezwa na yule ambaye kwamba anamtaka. Umeelewa? Kuna njia ambayo kwamba imemwonyesha hii ni rahisi kwangu, kwa sababu hata yule anayemtaka amemwonyesha kwamba inawezekana. Lakini kama mtoto wa kike hakutaki, hutampata leo. Sasa katika pale mahali hapo kwamba alikuwa nimeweka kwenye ukurasa wangu wa Facebook, nikawa najaribu kuangalia vile vitu ambavyo vimeandikwa hapo. Unajua majibu walikuja by the way pale na waliongea vitu, nikasema how I wish wale mademo ambao kwamba wako kule ughaibuni wakaja wakasoma hizo comments, ndio wajue kwamba kuna watu hapa nchini nikana kwamba wametengeneza sasa wao kama kitega uchumi, lakini sijui kwa nini hawaelewi. Unajua kuna mwingine akanambia Meza, wewe hawa wasichana unawaambia lakini hawaambiliki. Kitu cha kwanza kwa sababu gani? Ni kwa sababu hawana elimu. Si wote ambao wamesoma sana. Unajua? Poleni, sio mimi, lakini katika huko kuangalia ama kuchunguza hivyo vitu, kwa nini inakuwa hivi? Unaona? Maana wanasema kwamba wengi ni wale ambao kwamba hawajasoma sana. Ni sawa, haujasoma, lakini hata kama hujasoma, huwezi kuwa na uchungu wewe na hela yako. Mtu akikuibia pesa wewe huwezi kusikia uchungu wewe hata kama hujasoma. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua? Kabla utoe sababu ya pili. Kuna kitu kazi nyingi kule majuu. Kuna vitu ambavyo kwamba vinakuja havina expense, yani havina gharama. Mathalan moja, kulala, hakuna gharama. Chakula, hakuna gharama. Hakuna mambo ya kutoka sijui kwenda wapi nini. Mshahara hauna kodi. Soko. Kwa hivyo hauna uchungu. Kama na 25 zinakuja 25. Ukiambiwa ni 40 ni 40, ni 50 ni 50. Zote zinakaa labda kwa akaunti yako. Siwezi kumlaumu mtu kwa sababu eti kwamba hajasoma. Ni kwa sababu amekwenda kule kutafuta namna ya kuweza kutoka kimaisha na akapata ile safari, amekwenda kule anapata ile riziki. Lakini haina mbilinge. Haina msukosuko.
ni tofauti na wewe. Wewe unajua unakatwa kodi wewe. Sana. Na by the way inakwenda kuongezwa. Kabisa. Umeelewa? Sasa utakuwa una uchungu. Mimi kwa nini hao wananikata? Alafu baada ya kukatwa ni ulipe kodi. Sawa? Sasa sijui unanipata. So wale kuna kitu yani kazi ameitafuta, alafu kule kuipata kwake uchungu wake ni mmoja, kulipa ile ada ya kwenda. Akishalipa hiyo unaweza kuta pia hiyo pesa pengine si yeye aloitoa. So uchungu wake uko wapi? Si kwamba huyo mtu hajasoma, hana hisia na kile kitu ambacho kwamba anakifanya, kwa sababu to an extent wewe ni mtoto wa kike uko pale ugaibuni, unaona, alafu umepatana na huyo jibaba huku Kenya, mmekutana huko online, alafu anakuambia kwamba nitumanishie. Unajua kitu ambacho kwamba wanatumia sasa hivi baadhi ya hawa watu wanakuambia kwamba nitumanishie picha zako za uchi, tumana video ama wao ndo wanatuma wanatuma, unajua, ili yeye aridhishe nini yake, unajua, yule kule ataridhika sawa, lakini huyu kumbe ako na intention nyingine, mbali na kwamba ataangalia pale kama atasikia, unajua, uchi, unajua, anatumana picha za uchi ama video, unaona, yule jamaa anachukua zile picha anaziweka, alafu sasa anaanza sasa kukupressure kwamba angalia, cheki hapo 50,000 basi, unajua, alafu ukijifanya sasa meza una mbinde, anakwambia basi kama hutumi hizo pesa mimi naachia hivi vitu. Kuna cases mbili mimi nimezisikia, hata walikuwa wanaomba ushauri wakiwa huko gaibuni. Sasa hii inafanyaje? Maana sasa hawa huyu ana picha zangu, ana video zangu za uchi, unajua. Sasa yule jamaa alikuwa anaongea naye akaniambia kwamba niliwaambia kwamba waambieni hao majamaa zenu wa release hizo picha. Ushaona? Yaani wanatumia hiyo tikeli kwamba usiponipa na release hii. Hicho ndio kitu ambacho kwamba wanakitumia baadhi ya hao majamaa huko ndani. Kwamba na wewe ukiwa hata wewe mwenyewe msichana, si ni ujinga. Mwanamume gani huyo amekuwa huko hata kujaje kuona physical, alafu wewe unamtumania picha za uchi, atakuwa saa ngapi? Napata kuelewa kizazi kinachokuwa sasa. Na si kizazi cha Gen Z, si kizazi cha millennial, because ni wote. Ni sasa hivi ulimwengu unaitwa ulimwengu pesa. Kila mtu anaangalia pesa. Kila mtu anataka pesa. Kila mtu anataka shilingi. Pesa ya laiti Mungu angejua akaipunguza ladha, hivi vitu havingekuwa vinafanyika. Pesa ntamu. Una utamu wake umepitiliza, ama umefurutu ada, kwa sababu ni kwamba kila mtu ameweka tamaa ya pesa. Alafu hiyo tamaa ya pesa imewekwa, lakini hakuna ambaye anataka kujituma. So anayejituma ni mmoja, alafu kuna mmoja amelenga kuvuna. So ni kitu ambacho kwamba sasa hivi ni turudi back to factory setting. Hawa watoto wetu ambao kwamba wanatoka hii nchi kwenda kufanya kazi, kwa sababu hapa Kenya kazi ndio haziko kwa kile kiwango kinachohitajika. Ama maybe kazi iko lakini malipo na wewe watakavya haraka. Na hiyo nayo pia haraka haina baraka. So tuwafundishe hawa watu kwamba unapokwenda kule kufanya kazi, ile hela ni yako. Ile hela si ya mtu mwingine. Ile hela una uwezo wa kuidundukiza wewe mwenyewe, hata kutomtumia mtu wa familia yako. Tumeona watu. Sawa? Unaweza ukakaa na hela yako ukatoka huko ukaja na ukatafuta kiwanja ukiwa huku, ukanunua kiwanja, ukarudi tena ukaenda ukafanya kazi, ukajenga mwenyewe. Unaelewa? Yaani hii vitu tusitafute njia za mkato. Unaona hiyo story ya haraka kwamba wewe unaamini kwamba mimi nikituma pesa kule, yule yeye atakuwa yuko kule anatafuta anajenga, nikienda tu nyumba iko tayari, biashara inaendelea. Hakuna kitu cha mkato. Jana wewe uliambiwa na huyu ni mheshimiwa, hatumtaji jina, nyumba yake ilimchukua miaka mingapi? Miaka 5. Wewe ni nini ambacho kwamba kinakushinda? Contract yako hata ni miaka 2 tu. Maybe alafu renew tena miaka 2, miaka 5. Na si mheshimiwa tu, ni wakili. Miaka 5. Na tena naona hajamaliza. Bado anataataa. Sawa. Na uheshimiwa wake na uprofession wake. Wewe kinachokupa akili mbovu ya kwamba mimi naweza nikajenga mimi kwa mtu mwingine. Angalia. Mazee is so sad and ni aibu. Alafu wewe unatoa wapi nguvu ya kumtumia mtu picha za uchi wako, video za utupu wako, eti umridhishe yeye, alafu yeye anatumia hizo picha kwa blackmail?
Mtumie video, mtumie picha, lakini akikwambia umtumie hela usimtumie, mwambie abandike mtandaoni tuone atafanya nini. Tuone kama atabandika. Hawa wanapenda vya kufichwa by the way. Hivyo vya kuweka wazi hivyo, shauri yako. Wewe anakutumia, atakula pesa zako, alafu huyo anakwenda zake. Tumesema ni baadhi. Wako wasichana ambao kama wamekwenda ugaibuni, wamerudi Kenya, wamefanya vitu vyenye tija, wamefanya vitu vya maana. And congratulations to them bana. Maana wamejua ni kitu gani kilichonitoa Kenya nikafika kule ugaibuni. Ushaona? Na mara nyingi hata wakitoka huko ni huwa tayari hata wameshakosana, na kama alikuwa ameolewa ashakosana na mume wake. Kama atakuwa hajakosana na mume wake, akifika kule huku lazima atakosana na mume wake. Hiyo nayo sijui inaletwa na nini. Ushaona? Na akirudi huku atakuja kuanza maisha akiwa single. Wengi wao ukiwafuatilia iko hivyo. Ushaona? Punguzeni hisia za mwili. Kabisa. Fanyeni kazi. Tunajua huko mnafungiwa ni sawa. Lakini ukiona kwamba hizo hisia zinakusumbua sumbua, just think, fikiria tu kile kitu ambacho kilikutoa Kenya. Ufikirie ile siku ambayo kwamba ulilala njaa. Fikiria ile siku ambayo kwamba ulikuwa unashinda ulikuwa unakula meal moja per day. Fikiria ile siku mtoto wako alirudishwa shule hakufanya mtihani kwa sababu ya school fee. Fikiria yule mamako, unajua amekwamba anakaa na watoto wake. Yes, anatembea miguu chuma kwa sababu hana kitu. Just think hizo matatizo yenye fikiria kule kwenu nyumba inavuja. Unajua? Makuti hakuna. Nyumba yenu peke yake ndio ambayo kwamba haina bati. Fikiria bwana, nyumba ya kwenu ni ya tope, sio ya jiwe. Fikiria hivyo vitu. Ondoa hisia, usitumie hisia kujaji. Tumia maarifa na akili. Tumia maarifa na akili bana. Na Mwenyezi Mungu akusaidie kwenye kutafuta hiyo shilingi, ufanye yenye tija bana. Hadi wakati mwingine. Bye bye.